Sisi kama jamii ya Waluya tumetumika sana kwa miaka mingi. Na nyinyi watu wa Malava mukaniambia niende nilete Mheshimiwa Musalia Mudavadi hapa. Mulisema ama mkusema? Mumemkaribisha ama mjamkaribisha? Juzi muliona Mheshimiwa Musalia alikuwa kule Bomas of Kenya na akasema ataleta kitu inaitwa earthquake. Munajua earthquake? Hebu tuseme earthquake, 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 earthquake. Na tukakubaliana kwamba tumpatie mamlaka atafute marafiki Kenya nzima. Na huyu Musalia ameenda ametafuta huyu rafiki anaitwa Hasla. Amefanya makosa kweli? Sasa kwa ishara ya mkono, mimi ninaona hapa Kakamega ati wabunge wananunuliwa na pesa kidogo waende kwa Raila Amolo Odinga. Ati kila usiku Raila anataka kututumia M-Pesa twende tumsupport. Nyinyi mnakubali pesa Raila kweli? Munataka M-Pesa Raila? Mimi ninaambia hao wabunge ambao wamenunuliwa ya kwamba hao wameenda kwa Raila na tumbo zao, Waluya wote wako nyuma ya Musalia na William Samoei Ruto na Wetangula. Wangapi wanaunga William Samoei Ruto na Musalia?